Hapana, hiyo simu kuu yako. Ai, unashtua shtua mimi ni kama nafanya kazi mingi kwa hiyo kaunti yako. Eh? Na hata hakuna kazi wewe nafanya? Mimi nafanya kazi kuliko hata CCS. Unaringa hapa na hata nikukwambia unitaje ile kazi moja nafanya. Uwezi sema. I'm going to mention sahi mpaka ni ringi hata sitoki hapa. Aya, niambie moja. The county ambayo iko na highest birth rate. 8 years consecutive. Ile watu kusaa ni zaidi kwa mwaka nane. Wacha ujeuri wewe. Haisi wei, mbona hata akaunti yako na sana hivyo? Sisi watu ya West Pokot ni meticulous. Tuna calculate kwanza, inaongozwa na Professor Lonyangabu, applied mathematician. Oh, kumbe yuko na mpango wa kukua rais wa Kenya. Ulisikia wapi? Sikizeni niwaambie. Hiyo mchezo muache. We give up.